Tatu. Waamuzi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Linakuja neno. Amen. Baba Mungu, asubuhi ulishuka sana. Nawe Bwana ulifungua mkutano huu kwa kuambia kwamba watoto wako wanapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Hilo ndio kusudi Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndio jambo ambalo Bwana madhehebu wamelikataa. Wamekukataa wewe walio neno, Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu, sisi umetutoa Baba, umetutenga Bwana, na unataka ufanye ushirika na sisi Bwana. Unataka Bwana tukae ndani yako na wewe upate kukaa ndani yetu. Hivyo Baba, umetoa ishara ya kwamba kila mmoja atakapoonyesha hiyo ishara ya Roho Mtakatifu, basi atakuwa na kitambulisho halali kwamba yeye ni wako na wewe utakuwa ni wake Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa utangulizi huo. Nasi Bwana, mchana huu ambao Bwana tumekutanika tena, naomba upate kushuka sana Bwana. Naomba ukaseme na mioyo yetu Bwana. Tumetenga siku hizi 3 Baba kwa ajili ya kula na kunywa mezani mwako Bwana. Hivyo Bwana, tunajiachia mioyo yetu. Tuko tayari kuambiwa Bwana. Tuko tayari kusema lolote. Tuko tayari kuambiwa jambo lolote. Liwe ni gumu kiasi gani Baba, ili mradi litatuchonga, ili mradi litatunyosha, ili mradi Baba litatuokoa. Tunalihitaji sana. Hiyo ndio dawa inayomponya mtu. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo, tunakukabidhi mimbara hii Baba. Naomba ukaseme na nafsi zetu Bwana. Sema na mimi ninazungumza mahali hapa Bwana, kwa kuwa na mimi nahitaji sana nisikie kutoka kwako, kama ambavyo wasikilizaji hawa wanapenda kusikia kutoka kwako Bwana. Tunakabidhi yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Waamuzi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Jina la Bwana barikiwe sana. Tunaweza tukakaa. Haleluya. Amen. Biblia inasema, tunaona hapa ni kuzaliwa kwa Samsoni, si ndio? Amen. Lakini tazama ambavyo Mungu ametoa masharti katika kuzaliwa kwa Samsoni. Jina Bwana barikiwe sana. Amen. Hayo masharti Mungu aliyatoa mapema kabisa. Jina Bwana barikiwe sana. Anakuja anasema, nawe utachukua mimba. Amen. Jina Bwana barikiwe sana.
Na huyo mtoto ukimzaa, masharti yake ni haya, haya, haya na haya. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Huo ni uteule. Jina la Bwana barikiwe sana. Mtoto anayezaliwa huyo tayari ni mteule. Amen. Mungu amemteua miongoni mwa watoto wote. Jina la Bwana barikiwe sana. Huyo kazaliwa kwa kusudi maalum. Amen. Na kwa sababu ya kusudi maalum, Mungu akatoa masharti. Amen. Kwa wazazi watakao mlea. Jina la Bwana barikiwe sana. Anasema hivi, tazama wewe sasa ni tasa, huzai. Haleluya. Lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba. Haleluya. Anapewa masharti. Anaambiwa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Haleluya. Tangu tumboni. Jina la Bwana barikiwe sana. Mtoto tangu tumboni hakuna uchafu unaingia. Haleluya. Huyo ni mnadhiri tangu tumboni. Haleluya. Naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Unaona kazi ya huyo mtoto? Amen. Ni mtu maalum. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Na amekuja sio kwa njia za kawaida. Amekuja kwa njia ya kimiujiza, kwa sababu asiyezaa sasa ameambiwa utazaa. Haleluya. Na si tu utazaa mtoto maalum. Haleluya. Watesi wenu wale Wafilisti wanaopiga, wanaokanyaga, sasa namleta mtu. Haleluya. Mtu huyu ndiye atakuwa ana uwezo wa kupambana nao. Amen. Lakini sikiliza, fanya yafuatayo. Jina la Bwana barikiwe sana. Usinywe pombe. Amen, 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 amen. Alafu mtoto usimnyoe. Acha nywele zake zikue. Amen. Acha nywele zake zikue. Biblia inasema hata wembe usipite. Amen. Yaani nywele zake ziache kama zilivyo, zikue hivyo hivyo, kwa sababu huyu atawaokoa na mkono wa Wafilisti. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu akiongea amemaliza. Amen. Akapata ujauzito. Amen. Akamzaa mtoto Samsoni. Haleluya. Sasa ujumbe wangu mimi utakuwa kama una pande mbili. Haleluya. Upande wa kwanza ni wa kimwili. Amen. Kimwili kabisa. Haleluya. Ila upande wa muhimu ni ule wa kiroho. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Wadada, Bwana wabariki. Amen, amen, amen. Sasa huu ujumbe kwenye upande wa kimwili unawahusu wadada 200. Haleluya. Lakini jina la Bwana barikiwe, kwenye upande wa kiroho inatuhusu kama kanisa. Haleluya. Amen. Sasa nataka tuzingatie hapa, na wembe usipite juu ya kichwa chake. Jina ndio somo langu hapa. Amen. Wembe usipite juu ya kichwa chake. Amen, amen. Somo langu ni nywele kwa dada Mkristo. Haleluya. Wengi meamini, wengine paka wanakasirika kwa sababu za nywele. Amen. Sema ikero. Kwa nini? Jina la Bwana barikiwe sana. Pengine unakutana na mtu anasema wewe nywele, kwani nywele zina uhusiano gani na Mungu? Haleluya. Tunataka tuone. Kwa sababu kuna mtoto, sawa, Mungu alihusianisha nywele zake na yeye. Akasema usinyoe. Haleluya. Alizihusianisha moja kwa moja na yeye. Haleluya. Sasa na sisi tunakuta kuna masharti ya nywele kwa wadada.
Haleluya. Kwamba dada, wembe usipite kwenye kichwa chako. Amen, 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 amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Sasa tunaona kwenye Agano la Kale kuna mtu mmoja alikuwa na sifa kama hiyo ya nywele. Jina la Bwana barikiwe sana. Na akaonyeshwa na kazi yake. Amen. Sasa tazama haya masharti ya huyu malaika. Amen. Nabii kwenye ujumbe wa historia ya maisha yangu, huu ni ujumbe wa 50:08:20 wa 1956. Nabii anasema hivi: ninakumbuka mara nyingi, wengi wenu mmesoma kile kitabu na kadhalika, jinsi ambavyo yule malaika wa Bwana aliponitokea kule chini. Aliniambia nisivute sigara, nisinywe pombe, nisiuchafue mwili wangu kwa namna yoyote, kwa kuwa kuna kazi ambayo imewekwa niifanye nitakapokuwa mtu mzima. Haleluya. Alinitokea katika kichaka. Jinsi gani ambavyo wengi hawakuelewa maana yake. Nabii anasema, jina la Bwana barikiwe sana. Tunamwona nabii wakati anazaliwa, amen, anatotoa na malaika wa Bwana, anampa masharti kama ya Samsoni. Amen, amen. Usichafue mwili. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Naomba tuitazame kidogo hapo. Haleluya. Ujumbe mwingine wa ujuzi wa 1952 mwezi wa 7 tarehe 25 aya 21 anasema tena, na wengi wenu mnaelewa. Unaona? Hiyo ilikuwa tu ni mimi, ni jambo langu binafsi, mambo ambayo ningepaswa kufanya na kadhalika, jinsi ambavyo ningepaswa kuishi, mambo ambayo nilitakiwa niyafanye. Ni kuzaliwa kwa unadhiri. Haleluya. Huko ni kuzaliwa kwa unadhiri. Jina la Bwana barikiwe sana. Kuna uzao unaitwa uzao wa unadhiri. Amen. Uzao wenye masharti fulani fulani wanaoyashika wakipewa na Mungu. Amen. Ni watu maalum wanakuja kwa uteule. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Na wanapewa masharti. Na hayo masharti ni ya unadhiri. Amen, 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 amen. Nabii anasema alichokuwa ameambiwa yeye ilikuwa ni kwa sababu uzao wake ulikuwa ni wa unadhiri. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Nabii anasema siwezi hata kufundisha watu jambo hilo. Hilo lilikuwa langu. Amen, amen, amen. Lakini kwenye ujumbe wanasema ile imani ambayo ilitolewa mara moja tu kwa watakatifu wa 53:11 tarehe 29 aya 297 nasema, Samueli alisimama pale siku moja, Wafilisti walimfuata. Haleluya. Yeye alijua kuwa ni mpakwa mafuta. Alijua amezaliwa kwenye uzao wa unadhiri. Na ndipo Wafilisti wakamjia. Jina la Bwana barikiwe sana. Si mnajua Wafilisti walichokuwa wanafanya na Samson? Amen. Si mnajua? Lakini nabii anasema alijua yeye ni nani. Sawa. Amen, amen. Alijua. Samsoni asingejua ni nani, angekimbia. Jeshi linakujia huko mtu mmoja. Amen. Na kona zote za kupita zipo. Kwa nini unasimama? Jina Bwana ilitakiwa kimbie, lakini alijua uzao gani alionao. Amen, amen. Baada ya kuzaa uzao gani, alijua nguvu ya Mungu iliyopo ndani yake ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo alisimama, akasema Wafilisti na njoeni niwaonyeshe. Haleluya. Amen, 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 amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa nabii anaendelea kueleza huo uzao. Anazungumza, anasema kwenye ujumbe wa 60 mwezi wa 2 tarehe 29 kwenye tufani inayokuja. Sema hivi: nilipokwenda Ujerumani, nilikuwa Ujerumani wakati fulani kwenye mkutano ambapo Mungu alikuwa akitupa hapa na pale.
alitupatia nafsi 10,000 kwa siku moja. Na mimi nilishangaa usiku mmoja wakati nimetoka kwenye mkutano, na nilishuka pale chini mahali ambapo nilialikwa kwa ajili ya chakula cha mchana. Haleluya. Na ilikuwa ni wakati wa kufunga kwa mkutano, na Wakristo wote walikuwa wamezunguka pale kwenye kiti wakinywa bia. Haleluya. Naona huyu amealikwa na kwenye mkutano, na waliomwalika wana meza wanakunywa bia, na nabii amealikwa. Jina Bwana bariki sana. Amen, amen, amen. Ndipo amesema hivi, baada ya muda, anasema ndipo mimi sikunywa. Baada ya muda swali likaibuka kwenye meza. Amen. Shida ni nini? Kwa nini hanywi bia? Haleluya. Kwani hii bia sio tamu? Wanaongea Kijerumani. Unajua nabii anaongea Kizungu. Amen. Sasa nasikia watu wananong'ona lugha nyingine. Wanasema kwa nini hanywi bia? Kwa nini hanywi bia? Nakumbuka hawa ni wahuduma. Amen. Hawa ni wahuduma, wamemwalika mhuduma. Amen. Kwenye meza ya chakula wanakunywa bia, wanajiuliza kwa nini nabii Branham hanywi bia? Au hii bia sio tamu? Wanajiuliza kwa nini? Amen. Anasema ndipo daktari Guggenbach niliyokuwa nimekaa naye, ambaye alikuwa ni mtafsiri wangu, nikamwambia wananong'ona nini kunihusu mimi? Haleluya. Ndipo akasema wanajiuliza kwa nini haunywi pombe. Haleluya. Sasa nabii anasema ninajua imeandikwa unapokuwa Rumi kuwa Mrumi, lakini nikamwambia waambie mimi siwashutumu kwa ajili hiyo. Mimi nimezaliwa chini ya uzao wa unadhiri. Haleluya. Amen, amen, amen. Akasema mimi jinsi nilivyokuja duniani, nimekuja kwa njia tofauti kidogo na wewe. Amen. Uzao wangu mimi ni wenye masharti ya kuyashika na kuyatunza. Amen, amen. Kwa sikushutumu jinsi unavyofanya, ila mimi nimekuja njia tofauti kidogo. Amen, amen. Nina masharti nimepewa na malaika. Haleluya. Ayambiaje? Usinywe pombe. Sindio? Usifanye tena. Usivute sigara tena. Usicheze na wanawake, utajichafua. Wewe ni mnadhiri wa Bwana. Haleluya. Amen, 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 amen. Kwa nabii hiyo hakusahau, na aliambiwa mdogo miaka 7 na hakuwahi kusahau. Jina Bwana barikiwe sana. Haleluya. Ndipo nabii akasema nimezaliwa chini ya uzao wa nadhiri, sitakiwi kunywa pombe. Mimi sitaki niwaumize, lakini walinielewa wakaendelea kunywa pombe. Haleluya. Jina Bwana barikiwe sana. Unaona huo uzao? Amen. Huo ni uzao tofauti. Haleluya. Amen, amen, amen. Nabii anaendelea anasema kwenye ujumbe mwingine wa 64:01-21. Anasema neno la Mungu linatuita tengano mkamilifu kutokuamini. Anasema ninaamini usiku huu kwamba kila mwanaume na mwanamke, kila mvulana na msichana ambaye amezaliwa katika roho wa Mungu ni mnadhiri wa Bwana. Haleluya. Kwa sababu inawapasa wajitenge na mambo haya wao wenyewe, kutokana na shughuli za kiduniani, masumbufu ya dunia. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Na chochote ambacho ulimwengu ungeweza kusema. Haleluya. Yoyote aliyezaliwa na roho wa Mungu ndio mnadhiri wa Mungu.
Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen. Sasa mlioko asubuhi hapo mnachofanya mnajazia juu yake. Amen. Mnaongezea hapa. Amen. Roho wa Mungu ukizaliwa naye, jina la Bwana barikiwe sana. Huyo wewe ndio mnadhiri. Amen. Yule roho ana masharti yake. Amen, amen. Ana masharti yake ambayo anakupa. Hayo masharti yatakufanya utengane kabisa na ulimwengu. Wenyewe hawawezi kukusogelea. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Wakikuuliza mkutano wa Pentecost, anakuambia wewe mbona uko hivi? Mbona wewe unapenda hivi? Mbona hiki wewe ufanyi? Mbona hiki wewe ufanyi? Usihangaike. Amen, amen. Usihangaike. Waambie mimi ni mnadhiri wa Bwana. Haleluya. Nimezaliwa kwa kutengwa. Nimezaliwa kwa masharti. Haleluya. Umezaliwa wapi? Lini? Katika siku ulivyozaliwa katika roho wa Bwana. Amen, ukatengwa. Haleluya. Wala usiweke vikao vya kubishana. Jina la Bwana barikiwe. Ndio nabii anasema hakutaka kwa shtumu. Jina la Bwana barikiwe sana. Mbona wangeshtumiana kwenye pombe wasingemaliza? Wangefunguliwa. Imeandikwa Timotheo, kunywa kidogo, usifanye hivi kwa ajili ya tumbo. Ungekutana nayo. Amen. Wangekuonyesha, angalia Yesu alibadilisha maji yakawa divai. Angalia hiki, angalia hiki. Jina la Bwana barikiwe sana. Nabii akasema amen, amen, amen. Unadhiri wangu ndio ananiambia nisije pombe. Amen, amen, amen. Amekuja kama Samsoni. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Amen, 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 amen. Kwa hiyo anasema wakati mtu amezaliwa hapa duniani naye akawa mwaminio, yeye anakuwa mnadhiri anapokuwa amejitenga mwenyewe kwa kitu chochote kilicho kinyume na neno. Ni utengano mkamilifu. Haleluya. Amen, amen, amen. Tembea kama mnadhiri. Jina la Bwana bariki. Wewe ni mtu maalum. Amen, amen, amen. Haleluya. Ungewazia wangemshangaa sana Samsoni na nywele zake. Amen. Wengine wangemcheka sana. Vipi bwana wewe na manywele yako hayo na nini na nini? Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen. Lakini Samson hiyo wala haikumfanya tikisike. Amen. Angewaambia kaeni pale niwaonyeshe ninachowafanya Filisti. Amen. Siku ambao Filisti wanapigwa kikosi cha watu, ndipo angewaambia hizi nywele ndio kazi yake. Haleluya. Amen, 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 amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Hapo nangesema hii ndio kazi yangu mimi. Haleluya. Ndio maana nywele. Haleluya. Amen, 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 amen. Wadada, kuna mahali tunaenda. Amina. Amen. Simku mna nywele. Jina la Bwana barikiwe sana. Kuna mahali tunaenda. Amina. Haleluya. Sasa wadada mkae kiroho zaidi. Kwa sababu nyinyi mna nywele ndefu. Amen, amen, amen. Muanze kuelewa nywele zilitokaga wapi kuwa nazo ndefu. Amen. Hayo maelekezo yalitoka wapi? Jina la Bwana na makusudi gani? Haleluya. Amen, amen. Sasa kwa hiyo mnadhiri ni nani? Amen. Amen. Mnadhiri ni nani? Haleluya. Katika ujumbe wa 64 mwezi wa kwanza tarehe 26 anasema hivi. Mnadhiri ni nani? Nabii anasema ni yule ambaye amejitenga mwenyewe kwa ajili ya neno la Mungu. Amen. Kwa ajili ya nini? Neno la Mungu. Neno. Amen, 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 amen. Sio kuvaa nguo fupi. Nabii anasema amen. Sio kupaka rangi uso Uyezebeli.
wakijiita wenyewe wa Kristo. Hapana Bwana. Hiyo itasimama kuwa ni dhehebu. Jina la Bwana barikiwe sana. Badala ya kusimama na neno la Mungu. Lakini Mungu ana watu waaminifu. Kundi halisi la Mungu ambalo halijali dunia inasema nini. Hatujali. Haleluya. Wanamwamini Yesu Kristo kuwa ni yeye jana, leo na hata milele. Haleluya. Nabii anasema kwenye jumba ile ishara 64:02:08. Nasema hivi. Sikiliza sasa. Wadada, haleluya, hii sasa inaanza kuja kwenu. Amen. Amen. Kuna kitu ambacho hapa, sawa, ni serious kweli kweli. Haleluya. Nabii anasema hivi. Nywele ndefu. Sikiliza. Amen. Nywele ndefu ni kiapo cha unadhiri. Haleluya. Ni kiapo cha unadhiri. Nywele ndefu. Haleluya. Unapokuwa na zile nywele ndefu, amen, umekula kiapo. Haleluya. Samsoni aliambiwa nywele zake ziache ziwe ndefu kwa sababu ni kiapo kwamba huyu ni mnadhiri. Huyu anashika neno. Huyu ni mbeba neno. Huyu ni mtunzaji wa neno. Wote lichezee, ila hapa tunalishika neno. Amen. Sasa kwa kuonyesha kwamba ni hivyo, na wakaambiwaje? Wembe usipite bwana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo anasema inaonyesha kwamba umejikata mwenyewe kutoka ulimwenguni kulitii neno. Haleluya. Nabii anasema tena, Samsoni aliacha nywele zake zikue kwa sababu ya unadhiri. Kiapo cha unadhiri. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Hizo nywele ndefu. Amen, amen, amen. Sasa mnaanza kuona kwa nini nabii mkali kwenye nywele. Amen, amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Kuna kitu mnakuwa mnakionyesha. Haleluya. Wala mtiki kwa nini shetani ni nywele tu, lakini atasumbua mwanafunzi mpaka basi. Amen. Yaani atasumbua. Utapeleka waraka ule. Yaani hata imesainiwa hii. Watoto wameambiwa sinyoe. Hakuna. Lazima wanyoe. Utaleta waraka wa pili. Watoto wameambiwa sinyoe. Hakuna. Hivi pepo na nini nywele? Amen, amen, amen. Jina anajua nyuma yake ina maana gani na inamkwangua moyo. Haleluya. Kuna kundi liko duniani limetengwa kwa kusudi fulani, linamkwaza, ndio linalomtesa. Sasa hataki uonyeshe hizo nywele zako. Unawaonyesha watu gani ya muuma. Amen, amen. Kwa nini? Yeye ni Mfilisti. Amen, amen. Ampendi Samsoni kabisa. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sio vita ndogo. Amen. Amen. Sasa nabii anaendelea kusema kwenye ujumbe wa kung'ang'ania wa 64 mwezi wa 3 tarehe 5. Anasema hivi. Naye alikuwa na vishungi 7 vikining'inia kwenye mgongo wake. Hiyo ilikuwa ni ishara kwamba yeye ametengwa. Amen. Haleluya. Unajua Samson alikuwa na vishungi 7. Jina la Bwana barikiwe sana. Yaani kwenye zile nywele zake zilitengwa mara 7. Amen. Kishungi cha kwanza kikaning'inia, cha pili kwa ukimwangalia unaona na nywele zimefungwa 7. Zimeshuka namna hii. Haleluya. Amen, amen, amen. Hiyo sio desturi ya Wayahudi. Amen. Sio desturi ya Wayahudi. Jina la Bwana barikiwe sana. Pengine
akikaa mbele za watu anaonekana ndo mtu wa ajabu kuliko watu wote. Sema wewe vipi bwana, na vishuki vyako 7 vimeshuka virefu. Amen. Lakini ilikuwa ni ishara kwamba mtu huyu ni mtu maalum. Ametengwa. Kuna kazi maalum ataifanya. Haleluya. Amen, amen, amen. Sasa nabii anasema hivi. Unasema kukata nywele hiyo inahusiana na nini? Si ni maswali yao nauliza. Amen, amen. Wadada, jina Bwana barikiwe sana. Unaulizwa swali, nywele inahusiana na nini? Mimi nikinyoa nywele, yani inahusiana na nini? Na mimi na wokovu wangu, yani nini inahusiana? Kisha kufa msalabani kwa ajili yangu, damu imewagika hivi na vile, hivi nywele na mimi kuna connection gani na Mungu? Amen. Sasa nabii anasema hilo swali, anajibu. Anasema, ndugu, hebu tusimame hapa kwa dakika moja. Ninajisikia kwamba kuna mtu anagomea jambo hilo na nywele. Amen. Aizo pengine yuko mahali fulani kwenye redio hivi. Haleluya. Anasema nabii, sikiliza. Nywele kwa mwanamke ni kiapo cha unadhiri. Haleluya. Nywele kwa Samsoni ilikuwa ni kiapo cha unadhiri. Mwanamke anapokata nywele zake, yeye anakuwa kabisa ameukataa kiapo chake cha unadhiri kwamba yeye ni bibi harusi wa Kristo. Nabii anasema, ukikata nywele zako unamwambia Bwana, mimi sio bibi harusi. Unaondoa kile kiapo cha unadhiri. Amen. Ya kuwa wewe ni bibi harusi wa Kristo ukizikata. Haleluya. Amen. Sasa nafikiri kama kuna mtu alikuwa anaona kama nywele zake ni pambo fulani hivi kwenye kichwa, sasa ajue sio pambo. Amen, amen. Sio pambo. Kwamba kuna kitu cha maana sana kimo kichwani kwako. Yaani cha maana kweli kweli. Amen, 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 amen. Hapo ndipo mtu anataka aone fahari nywele zake. Haleluya. Amen. Nabii anasema, kwa sababu hicho ndicho kitu kimoja kinachoweza, ambacho mwanamke anaweza akaiharibu picha nzima. Hivi mnaelewa? Amen. Dada, ukienda ukaweka mkasi wako, ukaema unachonga nywele zako unaziondoa, jina la Bwana barikiwe sana. Nabii anasema hivi, ndio kitu kimoja pekee ambacho kitaharibu picha nzima. Amen. Yaani kinaharibu picha nzima kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Unavuruga dada, baki na nywele zako. Haleluya. Umebeba siri kichwani. Kuna kitu umebeba kichwani. Haleluya. Amen. Nabii anasema hiyo ni kweli. Unadhiri. Nabii anasema ni hiki: yule aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kusudi. Haleluya. Hiyo ni kweli. Samsoni aliwekwa wakfu kwa ajili ya kizazi na kwa ajili ya kusudi fulani. Hivyo ilimpasa awe na nywele ndefu. Haleluya. Amen. Mwanamke ambaye ni mwana wa Mungu, acha nywele zake zikue, ili aonyeshe kwamba amejiweka wakfu kwa kila neno la Mungu. Kila neno la Mungu umejiweka wakfu. Acha nywele zako zikue, unaonyesha. Haleluya. Amen, amen. Wadada, hamjaona mmependelewa? Eti hivi hujaona mmependelewa? Amen, amen, amen. Ni bango linalotembea. Jina Bwana barikiwe sana. Yaani kuna picha unaionyesha na zile nywele zako. Haleluya.
Alafu angalia, unaenda unazinyoa. Unasema za kazi gani, zinanichosha, zinaniwasha, hizi zinafanyaje, hizi zinafanyaje? Amen, amen, amen. Unaharibu picha. Unaondoa unadhiri. Haleluya. Aha. Sasa tumeona Agano Jipya Amen. Tunaona nywele zilipotoka kwa Samson. Amen. Sasa tuingie agano tuangalie Agano Jipya. Wakorintho wa kwanza 11. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Tunataka tusome vizuri. Amen. Alafu sasa tuje kwenye maana za kiroho za nywele. Haleluya. Amen. Bwana anasema hivi kwenye Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza pale anasema hivi. Ona, tutasoma tu moja kwa moja. Mnifuate mimi kama mimi nimfuatavyo Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo na anapoutubu naye amefunika kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapoutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke. Na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundisha kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Haleluya. Kwa sababu wamepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Amen, amen. Badala ya nini? Badala ya kwenda kuchukua kitambaa ukakifunga kishungi chako pale, ukachukua hijabu yako kaweka jina lina nini, ukasema wao nimefunika kichwa. Bwana anasema umepewa nywele hizo ndio ziwe kitambaa chako. Amen. Ndicho kinachofunika nywele zako. Jina la Bwana bariki sana. Amen, amen, amen. Una kifuniko original. Kinatoka ndani mwako, kinafunika kichwa chako. Jina la Bwana bariki sana. Sasa tuelewe mambo haya kiroho. Tuelewe maana yake ni. Amen, amen, amen. Nywele maana yake ni. Jina la Bwana bariki sana. Amen, amen. Bibi harusi ametoka ubavuni kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Biblia inasema mwanamke ametoka kwa mwanaume, sio mwanaume kutoka kwa mwanamke. Haleluya. Akionyesha namna ambavyo uumbaji ulivyofanyika akapatikana mwanamke.
Amen, amen. Aliumbwa Adamu. Amen. Akiwa katika ile hali ya kiroho. Amen. Alafu ndani mwake kuna mwanamke pia. Ile roho ya kike. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu mtu huyu ilipaswa avae mwili. Ndipo akavaa mwili. Amen. Baada ya kuvaa mwili, ndipo na yeye akachomolewa ubavu. Amen. Ule ubavu ulitoka kwa nani? Kwa Adamu. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Alafu ile roho iliyoingia ndani ya ule ubavu ambao ulifanyika mtu, nayo ilitoka kwa nani? Kwa Adamu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndipo akamwona mwanamke. Alipomwona, Adamu alikuwa kama anajiona mwenyewe. Amen. Akasema huyu ni nyama ya nyama yangu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu mwanamke ni kioo kinachomwakisi mwanaume. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Na mwanaume ni kioo kinachomwakisi Yesu Kristo. Ndio tumesoma hapa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ni kioo cha Yesu Kristo ni mwanaume. Na ndani ya mwanaume anatoka mwanamke ambaye anamwakisi yule mwanaume aliyotoka ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo nywele ni dalili ya kwamba unamilikiwa. Haleluya. Unamilikiwa. Ukapewa nywele ndefu. Haleluya. Amen, amen, amen. Kwa hiyo sio jambo dogo. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema pale ni nguvu na utukufu wake mbele ya malaika. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Malaika ni mjumbe. Amen. Malaika ni mwanaume. Jina la Bwana barikiwe sana. Utukufu wako. Jina la Bwana barikiwe sana. Ni mwanaume. Kwa nini mwanaume? Kwa sababu umetoka ndani yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Na huyu mwanaume wakati anaumbwa alitoka ndani ya Kristo. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, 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 amen. Sasa kuonyesha kwamba mimi ninamilikiwa. Amen, amen. Unapewa nywele ndefu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu wewe mwanamke ni mfano wa kanisa. Haleluya. Unajua dada huwa anajionaga dhaifu. Anafikiri ni mdhaifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini nguvu ulizonazo ni kubwa. Ni vile tu utambo wake. Amen, amen, amen. Wewe ni kanisa. Jina la Bwana barikiwe sana. Wewe ni kanisa. Hivi unajua mwanaume jinsi alivyo, ameoa mke wake anampenda. Amen. Atapambana. Jua litampiga, hataona ni jua, ili mradi apate kitu ampelekee mke wake. Bora mke wake ale, yeye ale njaa, anaweza kuvumilia. Lakini hayuko radhi aone mke wake analia. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi nani ana nguvu hapo? Kati ya mwanamke na mwanaume. Nani ana nguvu hapo? Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kwa sababu ni kwa sababu ya mwanamke huyu, mwanaume huyu inabidi apambane kule. Pengine haya mapambano angesema bana, ngoja nitulie, lakini kwa sababu kuna mwanamke kule anapigana apeleke. Amen. Uone kama mwanamke ana nguvu sana. Amen, amen. Kila akimwaza anasema saa 10 sasa hivi sijapata kitu, haiwezekani. Kila akimwaza yule mwanamke. Amen. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo ilivyo kwa kanisa. Amen. Bwana anatupambania, wewe huwezi. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana umepewa nywele ndefu, inakuwa ni kama dalili ya kumiliki. Kuna mtu anayenipambania. Amen.
bibi harusi, wadada wakapewa fugeni nywele. Amen. Mnalionyesha bibi harusi. Haleluya. Sawa dada zangu. Sasa ukikata nywele uone unatuharibia wote, yani wote umetuharibia. Yani wote umetuharibia. Na nywele zako umekata. Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Haleluya. Amen, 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 amen. Unajua kwenye dunia sasa, ili dada ajaribu kuonyesha kwamba bila mwanaume anaweza tu kila kitu. Amen. Ukiangalia shetani anachofanya leo cha kwanza, huwa anamnyoa nywele sha. Afanane na wanaume. Amen. Alafu anamtia ile roho. Akishamtia ile roho, anaingia na roho fulani ya kiume, ya kibabe. Kibabe. Mke mbabe. Jina Baba barikiwe sana. Nywele katoa. Jina Baba barikiwe sana. Sasa similikiwi na mtu yote. Mimi ndo mwanaume na mimi ndo mwanamke. Jina Baba barikiwe sana. Hiyo ndio sana hela anazo. Sasa huo ndio ulimwengu unapoenda sasa hivi kwa kasi, kwa staili hiyo. Amen. Inawatoa wanaume kwenye nafasi yao, inajaribu kuwaweka kwenye nafasi hiyo wanawake wanawajaza hapo, lakini picha inayopigwa ni ya kiroho. Amen. Inachezwa picha ya kiroho. Ni kujaribu kuonyesha kanisa na Kristo. Haleluya. Hiyo ndiyo roho ya kidhehebu. Haleluya. Roho ya kidhehebu. Mwanaume amesema hivi, mume wake sasa, mimi sitaki, mimi naamua nifanye hivi. Amen, amen, amen. Ndio dhehebu livyo. Jina Bwana barikiwe sana. Mwanaume amesema, batizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mimi sitaki, na batizwa hivi. Naona? Ila wewe umepewa zile nywele ndefu kama kiapo kwamba nitafuata neno lote. Kasema batizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, na batizwa hivyo. Haleluya. Unaweka nywele zako. Haleluya. Unaanza kuiona hiyo picha. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, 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 amen. Hili jambo linaweza kawa gumu kwa mdhehebu sana tu. Amen. Kwa sababu wewe viapo vyote kavunja. Haleluya. Amen, amen, amen. Nabii anasema hivi kwenye huu ujumbe unaitwa Kanisa na Hali Yake, wa 56:08 tarehe 5. Nabii anasema, sasa yeye anazungumza kuhusu nini? Ile kofia ambayo nyinyi wa Katoliki mnavaa kanisani? Hapana. Kile kifuniko kidogo unachoweka juu ya kichwa chako na kitambaa. Yeye anazungumzia nywele zako. Haleluya. Sasa kama mwanamke akikata nywele zake, amekata utukufu wake. Jamani mnasikia? Amen. Unakata utukufu wako. Haleluya. Mambo ya kiroho ndio mambo halisi, sio haya ya kimwili. Mambo ya kimwili ni picha tu inayoakisi mambo ya kiroho. Amen, amen, amen. Kwa kuna jambo la kiroho linaloendelea, alafu sisi tunaliakisi kwenye mwili. Amen. Kwa hiyo unapokuja kwenye nywele, unapozikata kwenye ulimwengu wa kiroho, unachokisema ni utukufu umeuondoa. Jina Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Badala mnaona mlichokuwa nacho. Mnaona mlichokuwa nacho? Mna kitu cha thamani sana. Kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kitu kikubwa ambacho Bwana Yesu anaringia. Anasema kanisani, anasema duniani nina bibi harusi wangu. Amen. Nina bibi Yesu wangu duniani.
Tunajuaje? Nimewapa ishara wadada kwa hizo nywele ndefu kwamba Bwana Yesu anamiliki bibi harusi wake. Haleluya. Na ngoja muone siku zinazozidi kwenda, idadi ya wadada kuzinyoa zitaongezeka na kuongezeka na kuongezeka duniani. Amen. Ibilisi anajaribu kuonyesha kwamba Kristo amewekwa pembeni na nani? Na madhehebu. Utukufu kwenye madhehebu umeondoka, haupo. Haleluya. Kwa sababu tunavyoendelea mbele madhehebu yanazidi kukomaa, yanazidi kuungana. Wewe jiulize kwa nini madhehebu kila siku yanatengenezwa? Kila siku jina jipya. Amen. Ule ni usaliti kwa Bwana Yesu. Usaliti. Amen. Unaonaje naona kata, unamwambiaje Mungu? Haleluya. Na pia anasema hivi. Ona kilichosemwa hapa. Je, ni kawaida kwa mwanamke kwenda kuomba ikiwa kichwa chake kijafunikwa? Yeye anasema vyema, inampasa tu akate tu hizo nywele zake. Kwa hiyo na acha tu anyolewe upara basi. Na kama akinyolewa upara, inasema je, huko sio kuvunja heshima? Sio kuvunja heshima? Ni kipara. Haleluya. Anasema ni aibu kwa mwanamke kufanya hivyo. Ndipo anasema inampasa afunikwe nywele kichwa chake. Haleluya. Mungu anaongea habari ya Kristo na kanisa. Haleluya. Kuna mahali pengine Paulo anazungumza, anaenda hivi, alafu anasema mimi nazungumzia habari za Kristo na kanisa. Amen. Ndio picha inayotengenezwa dada zangu. Haleluya. Unatuwakilisha sisi sote kama bibi harusi. Haleluya. Na Biblia inasema unawatazama wanashuka kule mtaani na nywele zao fupi wamezinyoa, wameweka karikiti na mambo yote kwenye nywele. Na miaka michache hii iliyopita usingeweza hata kumwajiri yoyote kati yao anayefanya hivyo. Hivi unajua hiyo? Amen. Nabii anasema hivi, yaani miaka fulani nyuma huko kwao huko, mwanamke amekata nywele hapati kazi yoyote. Kwa sababu walikuwa wanaonekana ni kitu cha ajabu. Umenyoa nywele mwanamke. Amen. Hata kama wakuelewa kiroho na maana gani, lakini Paulo anasema hayo maumbile hayawafundishi kwamba ni aibu. Yaani hivi jamani, jina Baba ligeza. Maumbile hayawafundishi. Hata siamini. Dada, utaona anaweka na nywele zake. Ni maumbile yanamwambia wewe unapaswa uwe na nywele ndefu. Amen. Wanaume utaona maumbile tu. Nywele zikifika hapa anatafuta saluni. Kwa maumbile tu yanamwambia mimi nywele ndefu vipi bwana? Amen. Ukikuta mwanaume na nywele ameshuka mpaka hapa, utaanza kuona anamwonyesha kidole, mkabaji ule. Ule atakuwa jambazi ule. Uongo. Si ni maumbile tu. Paulo anasema maumbile yenyewe hayawafundishi. Amen. Kuwa na nywele ndefu mwanaume ni aibu. Kuta nywele lina rasta kashoka hiyo. Amen. Ni aibu. Haleluya. Aibu. Na pia anasema hata wasingeajiriwa. Na anasema sasa usishangae kwa nini kanisa liko kwenye hali hiyo. Kwa sababu umechukua asili ya mbwa mwitu au mbuzi badala ya kutunza unyenyekevu. Haleluya. Kwenye ujumbe wa 53:6 mwezi wa 6 tarehe 9. Hii ni elimu ya pepo katika miliki ya kiroho. Elimu juu ya pepo katika miliki ya kiroho.
aya 2:26. Nasema hivi, Biblia inasema kama mwanamke, naomba tusikize vizuri hapa tuelewe maana yake. Amen. Biblia inasema ikiwa mwanamke anakata nywele zake, mwanaume anayo haki ya kumweka pembeni kwa talaka. Imefika mbali sasa, mmezidi. Mpaka tunaachika. Nimenyoa tu ndugu. Ukusikia? Umeleta aibu. Amen, amen. Sasa ngoja niwaambie, kama kuna kitu mwanaume hapendi ni kuaibisha. Amen. Yaani kumwaibisha. Amen, hapendi kabisa. Uko na mume wako alafu unamsodoa mbele za watu. Wewe, subiri urudi. Atakaa tu kimya atakuangalia hivi. Sema vipi wewe? Amen. Amen. Yaani kama ni mlevi, amelewa na yumba hivi. Ukakutana naye hivi na watu wamekaa hapo, kaanza kumsodoa pale. Na ule ulevi wake, hata kusahau. Ukiisha atakuuliza hivi ulikuwa na maana gani? Amen. Mwaibishaje? Ni asili. Jina Bwana barikiwe sana. Ni asili kwa sababu wewe umetoka ndani yake. Jina Bwana barikiwe sana. Asili nakataa. Amen, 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 amen. Kwa hiyo mnapaswa kuwa na hekima. Amen. Mnapaswa kuwa na hekima. Jina Bwana barikiwe sana. Unasikia watu na kasira, ana maneno mengi, maneno sio nini. Jina Bwana barikiwe sana. Amen, amen. Mnapaswa kuwa na hekima. Sasa umepewa nywele ndefu, kuna kitu nakionyesha. Haleluya. Naongea habari za kanisa na Kristo. Haleluya. Amina. Amina. Kwa hiyo anasema unaweza kupigwa talaka. Kwa sababu umekuwa sio mwaminifu kwake. Umevunja kiapo. Haleluya. Amina. Kiapo cha uaminifu. Amen. Kila kiapo nasema nitakuwa mwaminifu kwako. Nitakutii. Jina Bwana barikiwe sana. Amen, amen. Wadada wadogo, msiyachukulia ya mambo kwenye picha ya ulimwengu huko. Wale wanawake mabausa. Amen. Wale wanavuruga picha ya Kristo na kanisa lake. Amen, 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 amen. Unapaswa uende kama neno linavyosema. Amina. Jina Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Anasema hivi, inabidi tushuke kule chini na kuhubiri Biblia hii kama ilivyo moja siku hizi. Ndivyo anasema, kama yeye akikata nywele zake amevunjia heshima mume wake, yeye hana heshima, anapaswa apigwe talaka. Amen, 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 amen. Jamani, nazungumzia habari ya kanisa na Kristo. Haleluya. Ni habari ya kiroho inazungumzwa hapa, kuonyesha kimwili. Jina Bwana barikiwe sana. Ndivyo Bwana alivyofanya. Amen. Ndivyo Bwana anavyofanya. Jina Bwana barikiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho umepewa nywele kama dalili za kumili. Sasa kuna kanisa fulani la kiroho lina kiapo cha mume wake Yesu. Kamvunjia heshima. Amen. Kamvunjia heshima. Alipomvunjia heshima, Bwana akasema sikutaki tena. Amen. Ndio unaona madhehebu. Jina Bwana barikiwe sana. Ni wanawake wanaovunja heshima kwa mume wao Yesu. Sasa Yesu anasema sikujui unijui. Ishi huko na ishi huko. Jina Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Naona? Lakini sio kwa bibi harusi. Sasa kuonyesha kama bibi harusi una heshima, unapewa nywele. Dada, unaonaje ukinyoa? Amen. Inakurudia kwenye mwili. Na nabii anasema, ni Biblia inasema kweli. Jina Bwana barikiwe sana.
Anasema hauwezi ukamwoa mwingine, lakini unaweza ukampa talaka. Amen. Na yeye anasema hilo ni gumu. Haleluya. Ninaweza nikalihisi, lakini hilo ni kweli. Jina Bwana bariki sana. Kweli unaacha kwa sababu ya nywele? Haleluya. Ni Yesu na kanisa. Mwanaume anamwakilisha Yesu. Ukikata nywele, yule anayemwakilisha, wewe umeshaonyesha umemdharau. Kama anayemwakilisha amewapiga talaka madhehebu, yeye je na wewe ana haki ya kukuacha? Au unaona? Amen. Amen. Ndio maana Korinto ilikuwa ilianza nifuate mimi kama ninavyompata Kristo. Ilianza kukuonyesha kwamba kwa nini mwanamke, kwa nini mwanaume, ina maana gani, na kwa nini wakasema wanawake wapewe nywele. Haleluya. Amen. Kwa hiyo anasema, Biblia inasema huo ni utukufu wako. Tazama huyu mwanamke kahaba. Pesa yote aliyokuwa nayo kwenye kile kibox chake, machozi yote yalimwagika kutoka kwenye macho yake, yalifanyika maji. Nabii anasema hivi, jambo pekee la heshima alilokuwa nalo ilikuwa ni nywele zake, utukufu wake. Naye alishuka katika miguu ya Bwana Yesu, akamwaga utukufu wake wote pale kwenye miguu ya Yesu. Unamkumbuka yule Mariamu? Amen. Kahaba. Amen. Alimfuta miguu Yesu nani? Amen. Alimwaga maji kwa machozi. Amen. Alafu nywele zake akageuza kitambaa akamfuta. Kuna jambo la kiroho lilikuwa linazungumzwa. Ndio maana Yesu akasema huyu amesamehewa dhambi zake zote. Ni bibi harusi anaonyeshwa. Haleluya. Amen, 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 amen. Jina Bwana barikiwe sana. Amen. Ni bibi harusi anaonyeshwa. Jina Bwana barikiwe sana. Uhusiano wa bwana harusi na bibi harusi. Jina Bwana barikiwe sana. Utukufu ambao dada yule alikuwa ni kahaba, ni mtu wa hovyo, sio? Afai. Yerusalemu nzima inamuona huyu ni kahaba, anajulikana, ni mtu wa hovyo. Anakuja mtu mtakatifu Yesu. Amen, amen, amen. Na yule mama hela zake anapata kwa ukahaba, alizikusanya zote alizozipata, akaenda kununua manukato. Jina Bwana barikiwe sana. Sasa alikuwa na kitu moyoni mwake anakitaka kwa yule bwana. Jina Bwana barikiwe sana. Na hana heshima yoyote kumsogelea yule bwana. Akamsogelea, akalia machozi mpaka akalowesha miguu. Sasa alikuwa na kitu kimoja tu ambacho ndio utukufu wake. Ni ile asili aliyoumbiwa ambayo ni nywele ndefu. Amen. Nywele ndefu ndio ilikuwa utukufu wake pekee alionao. Amen. Akauchukua utukufu wake wote, akamfuta miguu yake michafu Yesu. Haleluya. Jina Bwana barikiwe sana. Unaona? Amen, amen. Nabii anasema utukufu wake pekee ni nywele. Amen. Ukimkagua mwingine ni kahaba, lakini aliamua kumwaga utukufu wake wote kwa Bwana Yesu. Jina Bwana barikiwe. Akamfanyia huduma, akamfuta vizuri na nywele zake. Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Yesu baada ya kuona amepewa utukufu wote, na mama alisema dhambi zake zimefanyaje? Japokuwa ni nyingi, lakini zimesamehewa zote. Ndio wewe. Japokuwa na dhambi nyingi, amen, amen, lakini umesamehewa dhambi zako zote. Jina Bwana barikiwe sana. Amen, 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 amen. Sasa tunza hizo nywele kwa ukumbusho wako kwamba Bwana, nimekusamehe dhambi zako, nimeamua nikuchukua nikuweke nyumbani kwangu, nitakutunza, nitakulisha, nitakupigania, nitakutetea. Amen, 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 amen. Alafu unaamka, unachukua mkasi, unafanya sha. Akirudi, sema sasa
utukufu wako umeuondoa. Kwa hiyo nikikutazama na kuona we ni kahaba, ni mchafu, ni wahovyo, ni wanini, hauna utukufu tena. Yesu anaoa kahaba? Hapana. Ni ule utukufu wa nywele zake ndiyo zilimfunika yule kahaba. Jina la Bwana barikiwe sana. Nje ya zile nywele hana kitu. Alilia, Yesu alitulia. Kamaliza, alipochukua nywele tu akafuta, akajua basi. Amen, amen, amen. Anaongea habari ya bibi harusi na kanisa. Haleluya. Amen, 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 amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Ishara ya pili. Waefeso 5, twende hapo. Waefeso 5:22-27. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Unaona inarudi kule kule. Amen. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Haleluya. Naye ni mwokozi wa mwili. Haleluya. Lakini kama vile kanisa limtii hivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Haleluya. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Amen. Kama Kristo naye aliwalipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Ndio kazi ya wanaume. Amen. Kujitoa kwa ajili yake. Huo ni upendo. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu, lisilo na mawaa. Haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo dada zangu, nyinyi ni mfano halisi wa kanisa. Amen, amen. Na ndugu zangu wanaume, nyinyi ni mfano halisi wa Kristo. Amen, amen. Mkuwa na tabia kama za Bwana Yesu basi. Amen. Wewe na mchalanga vibao, unamkwida mwanamke. Hey. Ndio unamwakisi Bwana Yesu hivyo. Amen. Bwana Yesu yule ambaye alikuwa mvumilivu. Jina Bwana barikiwe sana. Unaona unapohama kwenye picha, ndugu, unaharibu picha, unavuruga picha yote. Jina Bwana barikiwe sana. Haleluya. Sasa kwa wadada, mnaona nini ni kanisa? Na Biblia inasema kama ambavyo, ona anavyosema, kama vile kanisa limtii hivyo Kristo. Amen. Kanisa linamtii Bwana Yesu, vivyo hivyo wake nao watiini waume zenu kwa katika kila jambo. Sikiliza, Biblia inasema katika kila jambo, kwa sababu Kristo ni neno. Haleluya. Unapomtii mume wako katika kila jambo, ni mfano wa kanisa likimtii Kristo katika kila neno. Neno lote asemalo Bwana, kanisa linasema amina. Wewe ukiwa ni mke, unamwakilisha ndugu ambaye yeye naye amejazwa Roho Mtakatifu, amefanyika mfano wa Kristo kwako. Amen. Ndipo nasema mtii. Kwa nini? Ndugu huyu kichwa chake ni nani? Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Kwa Mungu ana maana usema mtii. Anajua huyu ndugu, kwa sababu na yeye hana kichwa, kichwa ni mimi. Basi na yeye atanitii mimi. Kama ananitii mimi, hawezi kumwambia dada kitu ambacho kitamletea shida. Amen, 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 amen. Hawezi. Haleluya. Sasa ukivuruga picha hapo, ndo ndugu asijue anasema mmekutana hamna Roho Mtakatifu. Wewe nitii kama ambavyo imeandikwa. Amen, amen. Ndugu hana Roho Mtakatifu, atakapokupelekesha huko ndani. Jina Bwana barikiwe sana. Atakupelekesha kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Amen. Hii ni kwa ajili ya watu ambao wana Roho Mtakatifu. Haleluya. Una Roho Mtakatifu, utasumbua mke. Jina Bwana barikiwe sana.
utamfanya uonekane ni mzigo. Jina Bwana barikiwe sana. Kwa usitumie neno vibaya kama fimbo ya kuchapia Bwana. Haleluya. Dada anaogopa ni kuolewa. Akimwangalia dada yake. Sasa dada yangu nimekaa kwenye nyumba yake, kama kuolewa ni vile mimi sitaki Bwana. Yaani sitaki kabisa. Amen. Nakuta mume sasa anasimama na hapa, nikusomee. Bwana nikusomee wewe. Sio mimi, ni Bwana. Sio mimi, sio maneno yangu. Ni Bwana Yesu kabisa. Lakini kama vile kanisa litimwa Kristo, vivyo hivyo wake na watii waume zao katika kila jambo. Mbona mimi nakwambiaga usikii? Amen. Umemwambia nini? Amen. Unamwambia mama ambaye anaenda kinyume na wewe, nimekwambia usimsalimie dada fulani, nimekukuta unakaa naye mnashikana mikono. Kwa nini? Basi ndio mume wako. Nimekwambia yule dada sitaki uhusiano wako wewe na wale. Hayo maelekezo ndio Bwana Yesu anatoka maelekezo hivi. Amen, amen. Kama hiyo ndoa haipati ugomvi nini? Ugomvi huo. Haleluya. Kwa maana kila neno ni neno la Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Kwa hiyo wadada, hizo nywele hizo usizikate. Haleluya. Unamwambia mume wako nimekuchoka. Yaani ukikata nywele ndo sentence hizo. Mkaso unaanza ya kwanza tu ni neno mwambie nimekuchoka. Ukikata kwingine sikutaki hata kukuona. Unawazidi kuziondoa ni maneno hayo wanamwambia. Jina la Bwana barikiwe sana. Nimechoka kukaa na wewe. Unaziondoa sha. Amen. Akija hata kabla hujaongea maneno yote ameshasikia uliyosema. Anakupa talaka. Unakuja kusumbua mchungaji. Nimeachwa, imekuaje? Bwana anajua. Amen, amen. Mchungaji mwenyewe umemharibia picha yake ya bibi harusi. Unategemea atakwambia? Akikuona yeye mwenyewe anapata mshtuko. Nakuaje? Unajua nilienda jeshi. Ulitumwa uende jeshi, kwa lazima uende jeshi. Lazima uende jeshi. Umekuja duniani uende uwe mwanajeshi. Nimechaguliwa jeshi, mimi sitaenda chuo. Jeshi lazima ninyewe usiende. Kwani mumeo yule jeshi bwana? Wewe una mume Bwana Yesu. Amen. Ndio Ibilisi anatuingizaga sana kwenye. Amen, amen, amen. Kuna wadada wawili walichaguliwa jeshi. Kila jeshi lazima unyoe. Amen. Yaani upara kabisa. Kuna dada wawili najua walichaguliwa jeshi wote wawili. Mmoja alikuwa huyo mmoja na nywele ndefu kweli nzuri sana. Amen. Sikaenda jeshi. Wakamnyoa. Haleluya. Mwingine akasema kwa kweli yeye ndiye bibi jeshi. Wewe ukienda jeshi anakwambia upate kazi au uchaguli chuo, makelele Ibilisi. Amen, amen, amen. Biblia inasema tumeambiwa tutii kwa kila neno. Bora niachwe na jeshi na kitu kingine sio na Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Huyu mmoja akagoma. Hii ni kitu najua. Amen, akagoma, akakaa nyumbani. Kipindi cha jeshi kaenda kaisha. Yule mwingine kaenda jeshi huko, wamemsulubu kwa kumsulubu. Kumnyoa amemnyoa. Kwa ni matokeo ya chuo, si walienda wote. Mmoja ameenda nywele anaanza kufuga upya, mwingine ameenda nywele zake anamcheka. Walikwambia uende chuo, mbona tumeenda? Ukienda chuo nakwambia onyesha cheti cha jeshi. Hakuna cha cheti kilichoonyeshwa chuo. Ibilisi huyu. Amen, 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 amen. Jina Bwana barikiwe sana. Unapaswa utii katika kila jambo. Amen. Bwana Yesu ndio anatupiganiaga. Amen, amen. Bwana Yesu ndio anayetutetea. Ndio mume wetu. Haleluya. Mume wetu sio chuo, sio jeshi, si nani nitakosa hiki, nitakuaje, nitakosa hivi. Wewe muangalie mume wako. Akitoka kazini lazima aje na chakula. Atakuletea tu. Haleluya. Amen. Haya.
Ishara ya tatu ni unadhiri. Tumeona kuhusu unadhiri. Amen. Unajitenga kikamilifu na ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo zile nywele ni unajitambulisha mbele za watu, wewe ni mnadhiri. Wewe ni mbeba neno. Sikiliza, bibi harusi ni mbeba neno. Yaani kazi kubwa aliyoachwa bibi harusi ni kulibeba neno. Yaani ni dhamana. Yaani dhamana yake. Yaani wewe buruza unapotaka neno umelikumbatia hiyo. Jina ana dhamana bibi harusi ya neno. Jina Bwana bariki sana. Ndio kazi yake. Ni mnadhiri huyu. Amen, amen, amen. Na katika hilo neno ana nguvu kama za Samsoni. Nguvu kama za Samsoni. Jina Bwana bariki sana. Unadhiri. Haleluya. Sasa ukikata unajiondoa kwenye uwakilishi wa neno. Nabii anasema hivi. Ona hapa. Soma Nuku moja anasema hivi. Tunampenda Bwana Yesu. Amen. Mimi naongea habari za Bwana Yesu na kanisa lake. Amina. Amina. Haleluya. Nabii anasema hivi. Lakini nafikiria siku ya leo tunapoona dada zetu wanapokuwa na nywele ndefu kama Biblia inavyosema, ninafikiri kuwa ni ishara ya unadhiri kwamba wanataka kumfuata Bwana. Unaonaje? Kwa hiyo kinyume cha ukinyoa ni kinyume chake. Utaki kumfuata Bwana. Jina Bwana bariki sana. Kwa kuwa utaki kumfuata Bwana, Biblia inasemaje? Na anyolewe kipara. Haleluya. Mbona hana chakula, hana nadhiri huyu? Amen. Sasa ona Biblia inavyosema. Unawezaje kuomba? Haya nikuulize, unaombaje? Amen. Unawezaje kuomba? Jina Bwana bariki sana. Tulete tu kwenye mfano wa kimwili. Ni dalili ya kumilikiwa na mumeo. Amen. Amen. Jina Bwana bariki sana. Wewe unamilikiwa na nani? Na mumeo. Jina Bwana bariki sana. Umemvunjia heshima. Unaanzaje kumuomba? Unaanzaje kumuomba? Turudi tu. Kama huwezi, Bwana una misuli gani kwenda kwa Bwana Yesu? Biblia inasema huwezi kuomba kama hujafunika kichwa. Hauna mume. Jina Bwana bariki sana. Wewe umemwambia Bwana Yesu sikutaki, tuachane. Haleluya. Sasa unaendaje kumuomba? Bwana nisaidie, mambo ni magumu. Baba shuka unipiganie, unitetee Bwana. Sasa unayemwomba ni nani? Wakati ushamsarau, ushampa maneno mengi, toka Bwana, kwa nini Bwana? Hata mimi naweza mwenyewe Bwana. Wewe ni nini? Kwa kunyoa zile nywele? Unaona ni kitu kidogo Yaani mbele za Mungu ni maneno ya kutosha, yaani ni matusi ya kutosha. Umemtukana pale unaponyoa nywele zako. Amen, amen. Sasa ngoja Mfilisti ache. Amen. Si mnajua Mfilisti alipokuja kwa Samsoni alipokuwa na nywele? Si mnakumbuka? Ndicho ambacho kanisa inapitia. Haleluya. Ndio vile huwezi kuomba. Amen, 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 amen. Jina Bwana barikiwe sana. 4. Nywele ni ishara ya Roho Mtakatifu. Sasa tukae hapo vizuri. Amen. Tuko kwenye nywele. Amen. Nywele amepewa dada kama ishara ya kwamba kanisa hili, mfano wa dada, ni kanisa ambalo limejazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa ishara hiyo, dada kana nywele, unatengeneza picha kwamba ninawakilisha kanisa linalojazwa na Roho Mtakatifu. Unaanzaje kunyoa? Haleluya. Unaanzaje kunyoa? Unataka kutuambia nini? Kwamba Roho Mtakatifu haumtaki, una mpango naye, nani atakaye kutetea? Haleluya. Amen, amen, amen.
Hiyo ni maana ya nywele. Haleluya. Wadada simpo hapo. Amen. Mwanzo kuthamini hizo nywele sana. Ni ujumbe huo mnaonyesha mzito sana kuzimu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kifuniko cha kanisa. Haleluya. Kifuniko cha kanisa huwa ni Roho Mtakatifu. Ndiye anafunika kanisa. Wewe kanisa ukiwa ni dada, kifuniko chako ni nywele. Unanyoa hivi. Amen, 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 amen. Jina Bwana bariki sana. Kwa hiyo usije ukaharibu kabisa muonekano wako. Haleluya. Amen, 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 amen. Mnamkumbuka Rebeka? Amen. Mnamjua Rebeka kwenye Biblia? Amen, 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 amen. Alifanyaje? Alijifunika. Alipokwenda kukutana na nani? Isaka. Alikutana naye akiwa amejifunika. Haleluya. Amen, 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 amen. Kote alipomwona Isaka pale akafanya amen, amen, amen. Hauwezi kanisa kukutana na Bwana Yesu kama haujajifunika. Kanisa linafunikwa kwa Roho Mtakatifu, ndipo utakutana naye kwenye unyakuo na Isaka wako pa. Haleluya. Amen, amen. Funiko. Jina Bwana bariki sana. Unaona ni mambo ya kiroho hayo. Yapo kwenye nywele. Ni ujumbe huo. Mimi muda wote sinahubiri nywele hapa. Sinahubiri habari za nywele. Ni ujumbe umekaa kichwani kwako. Mzito. Nabeba ujumbe mzito hapo kanisani. Watu wanapojazwa na Roho Mtakatifu, wanapoomba Roho Mtakatifu, wewe dada na nywele zako unaonyesha ile picha ya kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho na sisi hapa. Unaendaje unafanya shaa, umekaa kwenye kiti kile cha wanaume unasaruni zi. Yajebu. Haleluya. Amen, amen, amen. Sasa Ruti mwenyewe, jina Bwana bariki sana. Ruti mwenyewe wakati anataka kukutana na Boaz. Amen, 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 amen. Alijifunika. Amen, amen, amen. Sikiliza, lazima ujifunike ndipo Bwana utakutana naye. Haukutani naye hujafunikwa. Haleluya. Amen, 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 amen. Na hizo nywele kwa maana hiyo natakiwa mzitunze. Sikiliza, nabii anasema hivi. Nabii anasema hivi kwenye ujumbe wa mkombozi aliye jamaa wa karibu wa 60 mwezi wa 10 tarehe aya 152. Nasema hivi. Sasa alichukua blanketi yule Roho Mtakatifu wakati yeye amekufa wote ndani yake, naye akatia alama mahali pale ambapo yeye amekufa, mahali ambapo yeye alikwenda kupumzika. Anazungumza habari za nani? Za Ruti na Boaz. Amen, amen, amen. Kumbuka Boaz kuna mahali alilala. Amen, amen, amen. Akiwa ni mfano wa Kristo amekufa msalabani. Amen, amen. Alafu kuna mtu mmoja anajua jinsi ya kumpokea huyo Kristo. Amen. Akawa anamweleza, sasa fanya hivi, akapata yale masharti. Amen. Alafu Ruti akaenda mwenyewe. Jina Bwana barikiwe sana. Akapita pita. Biblia inasemaje? Boaz alikuwa amejifunika blanketi. Amen. Amejifunika blanketi. Ruti alifanyaje? Akajifunika na yeye. Boaz anashtuka, naona mtu hapa. Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Amen, amen, amen. Akajua huyu kumbe nataka ndoa. Amen, amen, amen. Nabii anaonyesha kwa ni mfano namna ambavyo kanisa na Kristo unajifia mwenyewe, alafu unatazama alipokufa Bwana Yesu msalabani. Unaenda msalabani alipokufa, alafu unakwenda miguuni kwa Bwana pale alipolala. Amen. Ndipo sasa
unajifunika kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Bila kujifunika kwa Ruthi asingeolewa. Naona alimwambia hiyo ndio njia ya kuolewa. Alipomwambia hiyo ndio namna fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Amen. Utanipa majibu. Amen, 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 amen. Haujafunikwa na Roho Mtakatifu. Sawa, ndio na Bwana Yesu. Haipo. Haleluya. Amen, amen, amen. Roho Mtakatifu ni kifuniko ambayo wewe dada unawakilisha kwa nywele. Unaendaje kunyoa kifuniko cha kanisa? Ndio nakwambia ukija kwa mchungaji na hiyo kesi, mchungaji ndio mumwangusha. Yaani umeharibu kila mtu. Jina Bwana bariki sana. Angalia tena anaendelea kusema. Na Elia na yeye pia alitupa chini kifuniko kile alichokuwa nacho kumfunika Elisha kwa roho maradufu. Unaona ufuniko hiyo? Amen. Roho ya Elia si alitupa hiyo. Si koti linamfunika. Amen. Ile koti linamfunika ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Elisha hakutaka chochote. Alimwambia nataka koti lako. Amen, amen, amen. Nipe koti lako. Kwa wakati anaondoka, alivua ile koti akaliangusha. Elisha akapokea. Jina Bwana bariki sana. Nguvu za Elia zikaingia kwa Elisha maraisi. Maradufu. Amen, amen. Yaani ni nini alichokuwa anaingia Elisha? Koti la mzee. Haleluya, kifuniko. Ikiwa ni kanisa likiambiwa Roho Mtakatifu. Jina Bwana bariki sana. Ni Yesu akimwambia kazi nizifanyazo mimi nanyi mtazifanya tena zaidi ya hizi. Ni kanisa likipokea Roho Mtakatifu. Unafunikwa na Roho Mtakatifu. Koti la Yesu. Kanisa hilo. Unaanza hiyo kata nywele. Biblia inasema umepewa hicho kama kifuniko. Amen. Haleluya kanisa. Haleluya. Anasema tena mfano mwingine. Kama vile Musa alipokuwa amechoka, baba yake mkwe akamwambia, unajichosha mwenyewe, muombe Mungu aichukue roho yako aiweke juu ya mwingine. Naye akaomba. Haleluya. Naye akachukua ile roho akaiweka kwa wengine 70 na 70 wakaanza kutoa nabii. Hawakuwa na nguvu zozote za ziada, ilikuwa ni vitendea kazi kwa ziada tu, ila ni jambo lile lile. Amen, amen. Jina Bwana bariki sana. Imetoka akapewa, wakapewa wale 70. Jina Bwana bariki sana. Hizo nguvu ni za Roho Mtakatifu. Kanisa nguvu zake ni Roho Mtakatifu. Wala tuna ujali. Kuna mbabe hapa. Amen. Kuna mbabe hapa kweli hapa, ujana misuri sana. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayemfunika. Ndio nguvu zetu. Amen, amen, amen. Sasa kanisa la bibi harusi kuonyesha lina nguvu za Roho Mtakatifu. Dada zake waonyeshe picha kwa kufuga nywele ndefu. Unanyoaje? Unaona unatuvuruga hapa. Hiyo ni kesi nzito eti. Amen. Wadada sasa muelewe. Amen. Sasa kuna wakati bwana nabii bwana alitaka picha ya nabii bwana. Mnaona nabii hapa na kakiwalaza hapa. Si mnaona hapa? Si mnaona nabii nywele hana hapa na kipara hapa. Hapa. Na ni kipara sio kidogo. Kipara kimefika mpaka hapa cha nabii. Ni kikubwa hapa. Kipara kwa kweli. Amen. Nabii anasema alikuwa anaonaga sana aibu na kile kipara chake. Maana hajazaliwa na kile kipara. Amen, amen. Alikuwa na nywele zake tu nzuri. Sasa kipara kimeshuka mpaka hapo. Anaonekana kama kazeeka, kama ni nini. Jina Bwana bariki sana. Sasa unajua mke, amen, anamvalisha tai, anampa socks vizuri, anamwambia unapendeza. Jina Bwana bariki sana. Kile kioo kile cha mume. Hapo uko vizuri. Niko vizuri. Hata unajua mke hata kama upendi shati wewe vai.
Kwa vile shati ndio nzuri, sianze kubishana. Shati gani hili? Mimi nataka la blue bwana. Wewe subiri bwana. Amen. Usitaki kufanya kila kazi. Jina Bwana barikiwe sana. Wewe usitaki kufanya kila kazi. Kuna ufunuo mwingine ni wa mke. Achana nao wewe. Jina Baba barikiwe sana. Unataka afanye kazi yake. Anakuakisi, anakuona. Anakujua vizuri. Amen. Wewe vaa. Haleluya. Amen. Tunapenda Bwana Yesu. Amen. Sasa bwana mke wake akawa anamwambia mume wake, sasa wewe na hicho kipara ndugu yangu, wakati kuna vibandiko vya nywele. Unajua kuna viwigi vya kiume. Unajua? Wazungu wengi wana mawigi ya kiume, wale wanaume unaowaona. Asilimia nyingi. Naona wana nywele zao na wana nywele nzuri bandia zile. Nyingi tu. Amen. Wengi wakipata vipara wanaweka kibandiko hapa, zikiungaunga na hapa unamwona mzungu na vinywele vilaini vinafanya hivi la kibandiko. Haleluya. Amen. Wazungu ni watu hatari, wanatuchezeaga akili tu. Sasa nabii akataka kupewa kibandiko na yeye. Amen. Na alikuwa anasema kabisa Jumbe zingine kusema alikuwa anatamani sana avae kile kibandiko maana sasa nywele zake zinaisha. Amen. Ndipo nabii anasema hivi, mke wangu alinunua kipande cha nywele cha kuvaa. Anasema huu ni ujumbe wa kitendawili wa 64 mwezi wa 2 tarehe 6 aya 36. Mke wangu alinunua kipande cha nywele cha kuvaa. Nisingeweza kuvaa hicho kipande cha kofia kwenye mimbara, nikumvunjia heshima Kristo. Amen. Hiyo. Amen. Anasema nikumvunjia heshima nani? Kristo. Haleluya. Anasema wewe unavaa kofia fulani kidogo, unasema anasema ndipo unavaa tu kile kibandiko cha nyola wenyewe anakiita kofia. Wewe unavaa kile kikofia kidogo, ndipo watu watasema anataka kujifanya askofu. Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Anasema hiyo ni tatizo. Yeye alininunulia, lakini kamwe sikuwa na misuli ya kuivaa. Haleluya. Anasema hivi, natamani ningevaa lakini nisingeweza. Haleluya. Anasema ninaogopa ingeweza kuakisi kitu fulani, nawe unajua, hivyo nikaacha iende tu. Haleluya. Alichukua kile kitu akakileta katika hali ya kiroho, akaona na tafsiri mbaya. Amen. Yeye akiwa kama mnadhiri wa Bwana, kazi yake ni kutunza neno. Kwa kuwa litaleta picha mbaya, ibilisi ataitumia. Achana nayo. Haleluya. Bora niachane nayo. Jina Bwana barikiwe sana. Haleluya. Sasa picha ya Bwana Yesu kwa tunaenda mwisho. Haleluya. Ndugu sana. Hizi picha Bwana Yesu, hizo nywele, angalia mtego. Zile nywele mnazionaje? Mnaziona ile picha zile pale? Zile nywele si mnaziona zile? Kwani zile nywele ni kama zetu? Hapana. Ni kama zetu. Si mnaziona zimeshuka? Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Sasa nabii walimwoji. Ama wewe Bwana unatuambia habari gani? Mbona hiyo picha yenyewe hizo nywele hizo angalia zilivyoshuka namna hiyo? Si mwanaume yule? Haleluya. Nabii anasema. Haleluya. Kwenye kitabu cha maswali na majibu sehemu ya 2 1954 mwezi wa 1 tarehe 3, nabii anasema hivi, aya 128 unasema vyema, nywele zangu ni ndefu, unaona zimeshuka mpaka mabegani. Huyo ni dada anasema nywele zangu ni ndefu, zimeshuka mpaka mabegani, hizo ni nywele fupi. Amen. Sasa wapenda moyo wa kiroho. Haleluya. Moyo wa kiroho. Amen. Ukuaji wa nywele zako sio kama za wazungu. Amen. Sio kama za hizo nywele mnazozibana hapa. Unaona kama na nywele nyingi. Yaani nabii anasema kwa wale watu
wenye asili ya ukuaji wa nywele sana, hizo ni nywele fupi. Sumazibana hivi unamkia, hizo ni nywele fupi kwa hawa wenzetu. Amen. Ndio hapa nabii anajaribu kumwambia huyu ni dada, anamwambia lakini nywele zangu zinafika mpaka hapa. Nabii anamwambia hizo ni nywele fupi. Jina Bwana barikiwe sana. Lakini unaonaje dada za kwako zikifika hapa? Ni ndefu kweli kweli. Neno linasema hivi, usikate nywele. Jina Bwana barikiwe sana. Zikifika hadi hapa zikakomea hapo hapo, ndo ndefu kwako. Zimefika hadi hapa, ndo ndefu kwako. Zimeishia hapa, zingine zinagoma kabisa, zinaishia hapa, zimekataa, hizo ni ndefu kwako. Neno linasema hivi, usikate. Jina Bwana barikiwe sana. Usiweke midahalo. Usikate, unaweza sijazikata, asili yake imeishia hapo basi. Sasa wale wenzetu wakiziacha zinashuka, wanazikata, wanaziachia hapa kwenye shingo hapa. Ndio anajitamba kwa nabii, anaambia hizo ni nywele fupi. Sasa anaendelea anasema hivi, ndipo unasema Kristo alikuwa na nywele ndefu. Haleluya. Hapana, hana. Kristo alikuwa na nywele zinazofika kwenye mabega yake. Hivyo unasema wao wangeweza tu kuizungusha pale na kuzikata kwa namna hiyo mpaka kwenye mabega. Anasema hivi, tazama kwenye neno la Kigiriki au Kiunani. Anasema tazama katika neno la Kiunani pale, ungeliweza kutambua nywele za kike. Mwanaume asingeliweza kuwa na nywele ndefu kwa sababu ni udada. Inaposhuka chini namna hii, lakini wao huwa wanakata mpaka mabegani. Haleluya. Asili ya mahali ambapo Yesu alikuwa ametoka na wanaume wa kule, nywele fupi kwao ilikuwa ni mabegani. Kwa sababu wadada zako zinaning'inia huku. Kwa hiyo wandugu, nywele zilikuwa wakizikata zikiishia mabegani. Ndio sawa sana wao wamezikata zimeishia hapa kwenye kitana. Wewe wa Afrika. Umeona eh? Kwa hiyo Bwana Yesu kwa asili aliyokuwa nao, watu wanaokaa nao wanamjua huyu ana nywele za kiume, kanyoa. Hapo Yesu ni kanyoa hapo. Ila sio wewe ndugu, wewe na nywele dhaifu. Una nywele ndefu balaa. Amen. Unaona? Kwa mambo haya yakalishe kiroho. Ndio nabii anasema, tazama hilo neno katika Ugiriki, utaona mwanaume atakiwi kuwa na nywele ndefu kwa sababu ni udada. Zikishuka kule chini, lakini yeye uzikata tu mpaka mabegani mwake. Hapo ndipo anapozikatia, ikizunguka kichwa chake, anazikata namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni nywele fupi. Haleluya. Sasa anawaambia wale wazungu, sasa nyinyi wadada wenye nywele mpaka kwenye mabega, hizo ni nywele fupi. Unaona eh? Asili ndicho Mungu anakuhukumu nacho. Wewe ni Muhindi, unataka kutuambia Muhindi kanywele kamebana hapa eti ndio umeishia hapo? Wewe unakata nywele wewe. Ukiziachia hizo tunazikuta huko. Amen. Lakini mwenzangu na mimi wa Buselesele, umezifunga zikafika hapa, dada una nywele ndefu sana. Mungu akubariki. Ukati nywele hapa. Amen. Ila sio Muhindi akatuambia hadi hapa kwenye mabega. Amen. Na wazungu wanaokataga nywele ndivyo wanavyofanya. Huwa wanachukua nywele, wanachukua mkasi, wanazikata mpaka mabegani. Yaani yule anaonyesha ni mwanaume fulani. Haleluya. Amen, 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 amen. Nampenda Bwana Yesu. Amen, amen. Tunamaliza na jambo moja tu kwenye hizi dakika 5. Haleluya. Sasa ili jambo ni swali. Nasoma tu maswali. Amen. Ndugu Branham, hii ni COD, swali namba 251. COD, swali namba 251. Kwenye jumbe ni maswali na majibu kwa 64 mwezi wa 8 tarehe 23.
Nabii anauliza. Amen. Ndugu Branham, je, Timotheo wa kwanza 2:9 inamaanisha mwanamke aruhusiwi kusuka nywele zake? Utata huo. Amen. Kaulizwa nabii, vipi kuhusu kusuka nywele? Tumeelewa kwa ndevu, kuzisuka na kwa. Kauliza swali. Amen. Nabii anasema hivi, sasa tazama dada, ninafurahi umeuliza. Anasema, tazama, nywele zilizosukwa siku hizo za nyuma ilikuwa ni ishara ya mwanamke wa mtaani. Huko ndiko yeye alipo kusuka nywele zake. Ndipo Paulo akawaambia Wakristo. Sasa tazameni aliyosema Paulo. Haleluya. Paulo akawaambia Wakristo, sasa kujipamba kwenu. Nabii anasema huko kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele. Haleluya. Si mnajua iliandikwa kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele wala kuvalia mavazi ya zamani, sio pete za nini na lulu. Haleluya. Nabii anasema hivi hapo kwamba kweli kusuka nywele kipindi hicho cha nyuma ilikuwa ni watu wa mtaani ndio wanasuka. Unaonekana ni mwanamke wa mtaa. Haleluya. Ila Paulo alipowaambia Wakristo akawaambia, nabii anasema akawaambia kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka. Haleluya. Si kwamba usisuke nywele, ila usijipambe kwa kusuka nywele. Hadi mama wawili tofauti. Haleluya. Amen, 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 amen. Jina Bwana barikiwe sana. Dada, hausuki nywele kama pambo. Hiyo ni tabia ya wale wanawake wa wapi? Wa mtaani. Ndio wanatumia nywele kama mapambo kwenye misuko yao. Jina Bwana barikiwe sana. Ndio akamwambia usijipambe kwa kutumia nywele zako. Haleluya. Si kwamba huwezi kusuka. Jina Bwana barikiwe sana. Tunasuka nywele kwa nia ya kuzitunza, kuzifanya ziwe ndefu, sio kwa nia ya kujipamba. Haya ni mambo mawili tofauti. Biblia inasema dhamiri yenu isipohukumu hamna nini hatia mbele za. Jina Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo ukianza kuwaza kusuka hivi, hii kapita hivi, ukakoroga hapo hii, unakuwa kama mwanamke wa mtaa. Amina. Amen. Maana wewe umejipamba kwa kusuka nywele. Amen. Lakini dada yangu, unataka nywele zako ziwe ndefu. Amen. Na haziwezi kuwa ndefu kama usisuki. Zitakusumbua. Amen. Unataka uziwe ndefu, unataka usitunze, sijui ufanyaje bwana kwenye nywele zako, inabidi usitenge kwenye kusuka. Amen. Hiyo ndio Paulo alikuwa anawaambia. Huko sio kujipamba. Hauna nia ya kujipamba, hauna nia ya kuonekana kama mwanamke wa mtaa. Unataka kutunza kifuniko chako. Jina Bwana barikiwe sana. Hiyo ndio nabii ndio maana anaelezea hapa. Anasema Paulo anawaambia sasa huko kujipamba kusiwe kwa kusuka nywele. Anasema kuzisuka zile nywele kwa sababu wangeonekana kama wanawake wengine wa duniani. Anasema sasa wewe hautakiwi kuonekana kama mlimwengu au kutenda kama mlimwengu. Unaona? Wanawake wanapaswa kuwa tofauti. Sasa unaona kusuka nywele. Sasa leo hii kusuka nywele ni kukupendeza. Anasema ni mtindo wa zamani sana wa ulimwengu. Unaona wanawake jinsi ambavyo wanafanya nywele zao leo. Nabii anasema zitunze nywele zako vyovyote vile, ili mradi tu usifanane na ulimwengu. Unaona mtego? Kwa suka nywele zako, ila usifanye kwa kufanana na ulimwengu. Ndio itakuwa tofauti kati ya wewe uliosuka na mwingine aliyesuka. Amen. Mwingine ana lengo lake la ulimwengu. Wewe una lengo lako la kutunza
utukufu wako. Amen, amen. Jumbe za nywele nyingi wala sitaki hizo, lakini kuna mahali nabii anasema zitakuwaje ndefu usipozisuka. Amen, amen. Itabidi tu ufanye hivyo. Jina Bwana bariki sana. Kwa hiyo anasema hivyo. Anasema, na kuna jumbe nyingine anasema hivi. Yaani shetani ameshaachaga hiyo biashara ya kusuka waonekana mtaa. Anasema hiyo ilikuwa ni fashion ya zamani. Yaani zamani ndio ulikuwa ukisuka unaonekana mtaa. Sasa shetani ka advance. Amen. Si tu utasuka, atakutia rangi ya kijani. Atakukoroga mule ndani kwenye nywele utatoka kama jini kichwani. Hizo ndio fashion za kisasa. Amen, amen. Na dada anasema nywele zangu kwa kuwa nimeambiwa nizitunze watanikoma saluni. Au unaharibu. Haleluya. Haleluya. Anasema acha nywele zako kuwa kama zilivyo, usifanane na ulimwengu. Usivae kama walimwengu, usizikate nywele zako. Jina Bwana bariki sana. Sasa swali la mwisho, tusimame. Haleluya. Tasoma swali la mwisho. Tunampenda Bwana Yesu. Mimi naongea habari ya kanisa na nani? Na Kristo. Amen, amen, amen. Kanisa lisiende kama ulimwengu. Kusuka kama walimwengu, muache. Unatunza nywele zako, sio kujipamba kwa kusuka. Haleluya. Unakuwa unafanana na walimwengu. Haleluya. Sasa nabii anasema hivi. Anauliza swali tena la 305. Anasema, ndugu Branham, hivi wanawake wanapaswaje kuweka nywele zao? Swali, wanapaswaje kuzitunza au kuweka nywele zao? Nabii anasema, tena weka tu unavyotaka. Timotheo wa kwanza 2:9 unaona? Na wanawake wajipambe wenyewe. Amen. Anasema, mimi ninataka niwe na nywele ambazo zinampendeza Mungu. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki sana. Jina Bwana bariki sana. Ziweke nywele zako ndefu ziwezavyo dada. Mungu na akubariki. Ziache tu hivyo. Jina Bwana bariki sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hii ni habari ya Bwana Yesu na kanisa lake. Mna dhamana kubwa dada zangu. Dhamana kubwa kwa kanisa la bibi harusi wa Kristo. Kwa hizo nywele zenu. Haleluya. Kwa hiyo utukufu wa Bwana uko kichwani kwako. Ukiwa ni mfano wa Bwana Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Kanisa linapaswa kufunikwa na Roho Mtakatifu. Kama ambavyo Bwana amenena asubuhi, unapaswa kupokea Roho Mtakatifu. Hicho ni kifuniko chako. Haleluya. Hauna Roho Mtakatifu hauwezi ukanyakuliwa. Amen. Hauna Roho Mtakatifu hauna ishara yoyote mbele za Bwana za kumilikiwa na yeye. Hauna Roho Mtakatifu, wewe ni mtu ambaye hauna uhusiano wowote na Bwana Yesu. Hakujui. Haleluya. Hivyo sisi kama kanisa kwenye mikutano hii, na kama hauna dalili yoyote ya kumilikiwa kichwani, ambapo ni Roho Mtakatifu, unapaswa kuhakikisha kwenye mikutano hii unakuja na makusudi na nia ya kwamba sitoki hapa mpaka Bwana aseme na mimi. Asubuhi nimesikia sana na somo ni hili hata kwa Roho Mtakatifu. Na siku ya kwanza Bwana ameamua aanze mkutano kwa kuzungumzia habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Hivyo ndugu zangu na dada zangu, hiyo ndio ishara pekee ambayo Bwana ataitazama. Ujazwe na Roho. Amen. Jazwa na Roho Mtakatifu. Hii ndio mikutano ambayo unapaswa kutumia kama fursa. Kwenye mikutano Roho Mtakatifu anashuka sana.
Hivyo anataka watu wanaolia na kudhikika moyoni mwao awatie muhuri wa Roho Mtakatifu. Unaweza kutoka kwenye mkutano huu na Roho Mtakatifu au ukatoka mbaya sana. Kwa hiyo ni uamuzi wako dada yangu, uamuzi wako ndugu yangu. Hivyo wadada wenye dhamana ya ishara hii, Mungu awabariki kwa kutunza nywele zenu na tuadhimisha vema hapa duniani. Na msije mkanyoa nywele zenu, na watoto wenu tunze nywele zao. Jina la Bwana barikiwe. Sema na